Haya, tuanze na wale wa kwenda Kenya. Salome, Chepiator, kuja. Ehe. We, Chanamu direct, tunajua matendo yako mbaya mbaya. Ulikuwa unafanyia watu nini hata kwa group huko una reply ma text. Na Kevo, Kevo kuja, ehe. Kwanza wewe ndo ni worst. Kevo lazima uingie Chanamu. Ah, hiyo hakuna wewe ndo huko. Huko. Wewe hata hakuna huruma kwako. Haya, mwingine Masi, Masi kuja. Eh, wewe ni mwingine next victim.